Mazeo nini nyuma yako? Kuna hiyo mnyama hapo. Wow. Look at that view. Maji ndio tumeiachilia. Hapa ni Jonte amepata ajali kidogo. Nimeingia kwa maji. Ongea sema kitu. Hello. Mazee, hii ndo trip inaanza. Tunaenda Undanyi, place inaitwa Dambo. Na hii ndo team. Hello, vipi wasee, ndo tumefika Dambwa ya hii side ya Undanyi. Tunaenda kwa hiyo waterfall. Yeah, let's see how this video goes. Yo. Hapa inaitwa Dambwa. Okay, niko na boys hapa bana. Ndio tunateremka hapo kwa waterfall. Kelio baby hapa. Kuna Kelio baby, tuko na Jonte. Yeah, tashinda hapo siku nzima na yeah, to have fun. You'll see these three faces today. Leo ni raha tu. So ndio scene huko. Tuteremka. Yeah, tumefika kwa bridge fulani hapa, tumeamua kurest kiasi to regain energy before tuteremka huko down. Yo, hapa ni Kelio baby, mazee tuko Dambwa. Tumekaa kuenjoy hapa vile unacheki kwa fiti. Tuko huku mpaka jioni mazee. Leo ni kuenjoy. Okay, wasee vipi bana? Tumekuja picnic, tumekuja kutembea. Tumekuwa busy na mambo ya shule kama vile unajua tu. Ya mambo na exams, mambo na kusoma. So tumeamua leo tujitoe. Tuko hii place inaitwa Dambwa na tunaenda kushuka kwa waterfall. So before tuendelee mbele, click your subscribe, click your notification bell, na mazee usahau ku like. Okay, so ndo tunateremka kwa hiyo waterfall. Kuna bridge pale. Naona maji ni kidogo, so sijika maybe wewe inajaa kukinyesha or anything. Don't want to kwenda kwa bridge. Wacha nikaonyeshe hiyo bridge venye inakaa. Ndio ile pale bridge ndogo. Then waterfall ni huko nyuma. Kule ndo kuna fall. Ndio tunaenda huko saa hii, so wacha twende tuone kutakuwaje. Kuna hizi streams ndogo maybe zinatoka huko kwa mlima nadhani. So tumefika kwa hiyo waterfall. Naona hakuna maji mengi, basi tutaendelea kwenda huko chini, maybe tuona more things. Ukiwapo unaona hiyo view, kuna milima, so the view is nice. So wacha tushike chini tuone tutaona nini, maybe tutakuwa na something interesting. Okay, so my boys wako session ya photoshoot hapo, naona wana shoot video, wana shoot picha. Yaani mimi ndo nafaa kubeba hiyo. Acha na mimi niteremke. Okay, so tunateremka kwa waterfall.
Yeah, this is the journey. Oh, hapo tumefika. Nadhani tutaendelea kwenda chini zaidi. Sijui mbona maji ni kidogo. Sijui kama inakwenda hivi every time au maybe kukinyesha maji inaongezeka. But maji ni kiasi. Kwa sasa tujafika huko chini tukaona. Okay, kuna some fish naona hapa. Sijui kama wanaonekana kwa kamera but zinaonekana hapa. Na tumeona pia crab. Sikuwa najua kuwa kuna crabs kwa ninio kwa mto. But tumeiona, so wacha niwatafutie. Then Jonte anajaribu kuiangalia pale iko. Sijui kama ataipata. Okay, so tumepata hizo crabs. Apparently zinakuanga nyingi, sijui kama mnaziona huko ndani. Ndio zile kule. So sikuwa najua kuna kuanga na crabs kwa mto, but tumepata kuna crabs. Mostly zinakuanga kwa ocean. So sijui hata zilifikaje huko. Then unaweza ona kwa hii structure kuna kama caves, kuna caves huku. Ya huko ndo crabs wanajificha. Then hapa kuna kama kapond kadogo. Hapa ndo tunaona watoto wa samaki. Kuna hizi pipes. Nachukua hapa nyenda. Hii maji. Natumika. Oh, nyamtu. Oh. So nadhani kuna pipes hapa, sijui kama ni za irrigation au nini. But kuna pipes hapa zimeconnectiwa. Okay, tumejaribu kupata hizo crabs but zimeingia deeper, so sijui hatujaziona. Maybe tukirudi tena maybe tunaweza jaribu kuziangalia kama tutazipata. Zimejificha huko ndani ya caves, so sijui zitatokaje. Unless tuendelee na safari then tukirudi tuangalie. Yeah, so na pale Jonte ya fisherman ameshindwa kupata crabs. Okay, nimepata some caves hapa. Kuna shed, so nadhani hapa ndo tutaweka vitu zetu. Nadhani hapa ndo tutakula lunch, tukiendelea ku explore. Ndio hizo bag, viatu. Yeah, hizo ndo caves. Kina Jonte wamebaki huko juu. So nitaenda tuendelee kupiga picha and yeah, na ndio hii ndo first view ya waterfall. So acha niwaonyeshe ina selfie then nigeuze kamera. Yeah. Ndo hapo. So si maji mengi vile tulikuwa tuna expect, but at least kuna yani waterfall. Gera, tulikuwa na expect nini? Fall kubwa kabisa. Hata shawa ni waterfall. Ni hapa. So nilikuwa nimetoa shoes but nimerealize hii mawe imechomeka na jua, iko moto, so imebidi niregeshe my socks. Najua na kitu weird but ni better than kuchomeka. Alafu disadvantage ya socks inakuwa slippery kwa hizo mawe. So tunaona Kelly amekuwa disappointed. Waterfall si ile alikuwa na expect. Waterfall si kubwa vile, but at least hiyo view mazee, hiyo view iko fit. Yeah, tutaenda huko chini zaidi tuone kuna nini, but unaona Jonte pale anatengeneza video pia. Nitaweka link yake kwa bio. Hapo ni John huyo. John mkalea kali. Mwambie ajifiche. Hata jua ni kali huku na inachoma miguu bana. Mimi jifiche kwa hii keo. Sijui kuna wanyama wabaya but uko tu rada. Usingevaa viatu naje. Waterfall ndio ile pale. Hakuna maji mingi ndio maana wana rangi kidogo. Maji si mingi. Kelly bana kuja bana. Au umeamua utabaki tu huko juu? Hapa na gopa. Najua huku ni kupipi. Mawe zimekuwa kuna pondo hapa. Kila kitu ni pipi. Hapa ni Jonte. Huyu ndo mimi. Hii place ni nzuri but hakuna watu wengi, so sijui maybe counting utilize bana tourism. Hii place ni nzuri. Ni weekend na ni sisi tu. Ya, naona kuna pond nyingine huko chini.
Nadhani tutashuka tuangalie kuna nini huko. Kwa last point tumeona crabs. Kuna aloe vera hapo naona imemea kwa mawe. Roots zina hang. Then naona kuna cave nyingine pale ndani. Sijui ina lead wapi but naona ni cave kubwa, hata nadhani mtu anaweza toshea. Acha twende tukaangalie. So huku kuna cave na ni kubwa. Ni kubwa. Naona hata kuna space the other side. Sidhani kama kutakuwa safe kuingia mahali kama huku. Unaweza pata hata nyoka au anything. Au umechoka unataka kuanguka? Hatuwezi kubeba ba. Ukianguka tunakuacha. Manze, hapa tuko karibu na cave. Kuna hanging stones hapa. Mawe mazuri. Nisia picha poa. Baada ya kupicha watalii. Picha zinatoka fiti bana. Tumekuwa na photoshoot. Nadhani kuna project ya photoshoot. Ukuje huko. Consider this place. Ni poa bende. Tulia hapo kwa hiyo. So kama kwa project yote ya photoshoot, uje place. Iko place yenyewe fiti. The view iko tu poa. Nita include hizo picha kwa ninio, kwa video. Kelly bana, hata usmile bana. Hapa Kelly akona njaa. Bana, hapa niko karibu na hiyo cave. Ile tunaona iko fiti. Mazeo nini nyuma yako? Kuna hiyo mnyama hapo. Hiyo ni nyoka. Anaona Kelly karibu akimbia. Mbona mama muoga. Mazee imebidi nivae viatu. Kumbe kuna kuangana thorns, nimedungwa na miba. So kama utaikuja huku kumbuka bana. So tunataka kushuka huko chini zaidi, tunaenda kwa hiyo second pond ambao nilikuwa nimeonyesha. Naona kina Jonte pia wako kwa photo session bado. Ndio hii crab hapa sisi kama mnaiona, tunajaribu kuitoa. Ndio hiyo crab. Hatukujua kuna crab kwa mto, basi ndio hiyo crab. So crabs haziwezi tembea zikienda forward, lazima ziende na side. Kama hujaijua hiyo ndo the first time. Okay, crab inarudi kwa maji, ndio tumeiachilia. Okay, so tumeshuka chini kiasi but hatujafika mwisho. Hapa kuna mini waterfall au sijui nitaitaje. Mini waterfall. Tunaendelea kushuka chini kwa ile pond. Sijui tuona nini huko. Mazee, mawe iko moto. Na iko slippery pia. Tunateremka kwa hiyo second pond. Sijui tuona nini. Hapa ni so. Hapo ukianguka ujiumize. Kupanda itakuwa shida tena. Mawe ni moto. Wow. Look at that view. Mimi najaribu kuenda hapo. So tumefika huko down. Naona view iko poa. Mazee hapa kwa photo itakuwa tu fiti. Mazee, the view here is great. The view is amazing. So pia hapa naona kuna watoto wa samaki na pia kuna frogs. Kuna samaki kubwa pale, sijui kama inaweza onekana kwa kamera. Acha nijaribu kuzoom. Na hii pond si deep vile, ni sama ushalo unaweza ingia. Sawa, vile unaona hapa kuna mini waterfall. Ni place poa. Alafu hapa kuna maji. Kuna watoto wa chura hapo. Ingawa Jonda anasema ni watoto wa samaki. Wazee ni samaki. Lakini nasema ni chura kwa sababu ina miguu. Sasa samaki hizi kwa na miguu. Hata nimezumba na wameona ni samaki. Ila si samaki bwana. Watoto wa chura. Hata ukiangalia fiti utaona wana miguu. Mazee, kuna watoto wa chura na kuna samaki. Sawa, labda maziwa acha watuambie. Inaweza kuwa ni nini? So wacha nionyeshe kama hii example. Kuna hii ya black ambayo ina swim side. Sawa, Jonde keki. Hii ni mtoto wa chura. Angalia pale. Hii ni mtoto wa chura. Ile. Then kuna hizi zingine.
Iko zaidi ya pale, angalia. Ni kura bwana. Ile ni kubwa unaona? Okay, sasa tumefika huku chini. So ukiangalia hii side naona kuna source nyingine ya water. Sijui inatoka wapi, but the main ilikuwa inatoka huku juu. But now tunaona kuna kama stream nyingine inatoka huku. Nadhani kuna spring pale or something. Sijui nitaelezeaje, but tunaona ina round down mpaka kule. Kuna possibility kuwa kule kuna waterfall nyingine venye kuna kaa, but hatujafika, so sijui kutakuwaje. Okay, so tumetoka huko juu. Then hapa chini kuna another pond. Na pia kuna crab nyingine. So I think mazee crabs ziko nyingi huku. Sijui kama iko visible. Ya, kuna another crab hapo. Ilikuwa inakula, sijui kama inakula. Ilikuwa inakula something from the sand, sijui nini. Ya, inazidi kuwa steeper. Let's hope hakuna mtu atateleza au ajiumize in any way. Na pia tumeacha bag zetu huko juu, so sijui kama iko safe au ndo lunch bana itaenda. Nitoa some lakini ni fun. So ndo hivyo bana, tuko hapa, tumechoka, tunapumzika. Bag tumeacha huko juu. Alafu baadaye after lunch then tutashuka chini zaidi tuangalie like nini iko behind. So acha nirudi nikachukue bag. Sidhani kama iko safe. Then tutateremka nayo huku further down juu. Tumeacha place huko juu. Na hakuna anyone else, tulikuwa tu sisi. So maybe mtu anaweza iona akaenda nayo, na ilikuwa na some pressure stain. Iko steep, unaona kupanda ni shida. Hazini kushuka ni easy, lakini kupanda inakuwa difficult kiasi. Na tutaweza kurudi huku kukula lunch. So tunaweza ikulia lunch tu huko chini. Safety ni muhimu, ndio hiyo bag nimechukua. Ya, nimeacha kina Kelly huko chini. Nimekujia bag. So iko heavy na hapa kuna mteremko, so sijui kama nitaweza shuka nayo safely. Au ni tupe then nikaifuate huko chini. So let me try. Ya, nimeshuka the hardest part ambayo ilikuwa kule juu. So sasa inateremka tu pole pole going back to where we were. Ya, niko njaa mbaya. Kile na bet ni kuwa wakati wa rainy season, I think this place huwa inajaa maji. Things a lot compared to now. Hapa ni Jonte, amepata ajali kidogo. Nimeingia kwa maji. Suruali imetota. So ukiwa kwa mahali maji inapita, kumbe kuna hizi algae zinamea kwa mawe, so inateleza. Nimejaribu kuingia na results ziko hivi. So acha nianike trouser yangu, sijui kama itakauka, but hopefully naijua. Okay, so tumeteremka kutoka huko juu after kula lunch. Na tumefika kwa another mini waterfall. Mini waterfall hii. So nadhani ziko nyingi, the more tunaenda down tunazidi kujiona. So unfortunately nimekuwa na ka accident kidogo. Nadhani mmekaona hapo mbele ya video. Ndio maana sasa inakaa hivi bana. Najua ni weird lakini muelewe tu. So hii ndio hiyo waterfall. Naona Jonte pale ni kuoga anaoga. Jonte utaambia nini subscribers? Subscribe kwangu, kwa Gelas, Kelio na kwa John. Yako ni gani? Nimeanza. Okay, ina nikumbusha. Kwa hiyo channel nimelink channel za watu wote. Kuna channel ya Jonte, kuna channel ya Kelio, kuna channel yangu nyingine ya music. Na pia msisahau kusubscribe kwa hii channel hii. So sawa, tutaendelea kwenda further down tuone kuna nini. So subscribe the support. Okay, huku kuna view. Hapo kuna tumezidi kwenda mwisho. So yeah, view ni amazing. Ukiona hivi kuna hii maji bado inaonekana. Sidhani kama tunaweza endelea kwenda further. Nadhani mau imeishia hapa. Sidhani kama tunaweza endelea kwenda ndani. Maybe in case kama kungekuwa na another way tunaweza ingilia huko, ingekuwa afadhali, but sasa nadhani tumefika mwisho. Yeah, ndio hivyo. Tunaona imeendelea huko chini na nadhani somewhere there kuna river. Sijui kama inaonekana vizuri kwa kamera. But down there nadhani ndio inaenda ina form river. Sidhani kama the waterfall itaendelea tena.
Yeah, so hapa ndo mwisho. Itabidi turudi juu. Kuna pia caves huku ndani. Sijui kuna nini. Caves kama hizi saa zingine zinakuangana pythons. So ndo hiyo view. Tumeanzia mbali mpaka tufike huku. Tumeonyesha the whole way. So next time mtu akiamua kuja at least atakuwa na idea, hata potea. Huku ni slippery sana, tuwezi jaribu kushuka. Itakuwa suicidal. Nadhani pia kuna water source inatoka kwa hiyo mawe. Ya huku chini unaona kuna caves, nadhani kuna cave pale. Kuna cave nyingine kwa hapa chini. Ya then pale mbele kuna river. So hapo ndo mwisho. Tutarudi huko juu kwenye tumetoka. Then hopefully tuketi huko matime zikifika tujitoe. Okay guys, tuko hapa. Tumeshika some few fish. Nadhani ndo hizi zinaonekana hapa. Sijui kama mnaziona poa. Najua kuna wengine walikuwa wanasema ni chura. Mimi sasa ni samaki. Mkaya dania ni chura mazee, lakini samaki bana. Samaki zinakaa umena. Zinakaa umena. Yeah, so ndo hizi ziko hapo kwa cup. Nadhani tutaziregesha before tuende. So kama una fish pond tunaweza kujia. Vipi guys, so tumefika mwisho wa video yetu. Yeah, as you can see, tumetoka kule chini, tulikuwa tumerest. Sasa hii ni 5, tulikuja huku kama saa 3. Now we have to go back. So asante kwa kuwatch. Make sure umesubscribe for more content. Yeah, to support ndo tuweze ku upload more.